Sasa kaka, cha kufanya hapa mimi na wewe tugawane. Unajua Doli anapenda sana mazingira ya ufukwe kama hivi. Wewe utapita huku, mimi napita hivi. Ukimuona nipigie simu. Sawa. Sasa kaka, nataka nikwambie jambo. Ukimuona usije ukamfuata, nipigie tu simu. Kwa sababu ukimfuata utaleta tena jambo lingine. Nimekuelewa ndugu yangu. Kuwa makini ndugu yangu. Nimekuelewa ndugu yangu. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwa kesi shauliki, labda mwenzangu kashanili. Unasemaje wewe? Ananichiti ananisaliti kwa kesi shauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Wanawake wote ni sawa. Wanawake wote ni wasaliti tu. Hampendeki. Hakuna mwanaume hata mmoja aliyetulia. Ni wanaume ndio wasaliti. Hivi unajua alichonifanya mwanaume mwenzao? Kwa nini unadili kusema si wanawake ndio wasaliti? Ni wanaume ni wasaliti sana. Nikupa nalia naumia. Kwa sababu ya mwanaume kama wewe. Tena sio mwanaume, ni mwanaume wangu wa ndoa. Hivi unajua unachokiongea? Na unajua kwa nini mimi niko hapa? Mimi niko hapa kwa sababu ya mwanamke mwenzio. Alichonifanya ni kitu ambacho sikutegemea kabisa. Sasa nashangaa sana wewe unavyotulaumu sisi wanaume. Eti sisi wote ni wasaliti. Wasaliti ni ninyi kwa sababu hampendeki, hamthaminiki. Nashangaa unatulaumu sisi wanaume. Mwanamke ambaye niliyempenda amevunja ahadi ambayo aliniwekea na aliniambia hatuniacha na akaja akaniacha mwenyewe. Sasa nashangaa wewe unavyotulaumu sisi wanaume. Si wanawake si wasaliti. Bali ni wanaume ndio wasaliti. Ni wanaume wabaya sana. Oho. Sasa nimekuelewa. Inawezekana mimi na wewe hatima yetu yote ni sawa. Na ndio maana imepangwa tukutane hapa. Ili tu kusaidiana na kuondoa maumivu tulioumizwa na wapenzi wetu. Tunaweza tukawa marafiki. Tunaweza kusaidiana vitu mbalimbali. Na kuomba tafadhali. Kuomba.
Kaka. Umemwona? What? Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, ila yakosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindani, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote jamani, raha nasikia raha, leo ukitaji touch my body nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika. Penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza. Oh my love, kuna vitu vikinipanda mwilini, wendo unainituliza. Kukuacha wewe haiwezekani, kwako mimi ndo nishafika. Kuna vitu vikikupanda mwilini, mimi ndo ninayekutuliza. Kuniacha mimi haiwezekani, wendo kwangu ushafika. Tunapendana, napendana, tumeshibana, tunapendana. Ina maana kako Sipige kelele baba, tulia kwanza. Tulia. Unielewa? Tulia. Kwako mimi ndo nishafika. Kuna vitu vikikupanda mwilini, mimi ndo ninayekutuliza. Kuniacha mimi haiwezekani, wendo kwangu ushafika. Tunapendana, napendana, tumeshibana, tunapendana, hatutachana. Tunapendana, tumeshibana, tunapendana, hatutotengana. Mimi niko radhi kukupa unachotaka, nataka uwe wazi ili usije niacha. Heshima yangu ilinde, ichunge, ishike, itunze. Madhaifu yangu setupe, yafiche, sanike konje. Kwako nimekuwa bwege, nimekuwa lagalage. Nilikuja kwa matege, nimenasa kama ndege. Kwako nimekuwa bwege, nimekuwa lagalage. Nilikuja kwa matege. sasa? Umefanya nini sasa kaka? Umefanya nini? Ungeniacha. Hebu tulia kaka. Sikia kaka, wewe ni mtuhumiwa. Hebu tulia. Sijui umenielewa vizuri. Halafu jambo lingine, haya mambo yote umesababisha wewe. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo nimeamua kukutoa pale, lengo tusije tukaleta habari zingine. Kwa hiyo tulia ndugu yangu. Hapa tuondoke. Halafu jambo lingine, yule umemuumiza, ana maumivu. Pale aliposiona anacheka, anatabasamu, anafurahi, yapo aloyaficha moyoni. Sijui umenielewa vizuri ndugu yangu. Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda, hiki kidonda sijui. Jambo lingine, wanawake huwajui. Mwanamke anaweza kubadilika muda wowote, hususan lile swala ambalo umelifanya. Yaani pale ndo umemvuruga kabisa. Kwa hiyo cha kufanya, yule muache, atulie. Sawa, atarudi nyumbani mwenyewe. Na sitaki kuamini kama yule ni mpenzi wake. Wale wamekutana tu hapa. Ameamua kufanya vile ili afurahi, afiche maumivu yake, hivyo. Kaka, mimi nina akili timamu ujue eh? Hivi unavyodhania wewe watacheza pale, watacheza mwisho wa siku wataenda chumbani. Na wakishafika chumbani lazima wavue. Kaka, mimi najielewa. Sidhani kama Doli ni mrahisi kiasi hicho.
Naamini hicho ndio kilichokufanya wewe ukamuoa. Si unajua alivyokusumbua? Sasa basi, hapa tuondoke. Tumwache atulize akili yake, atarudi nyumbani mwenyewe. Si umenielewa ndugu yangu? Leo nimejifunza vitu vingi sana. Na nimeamini maisha yanaweza kubadilika wakati wowote ule. Kwa maana maumivu niliyopitia kwa wakati uliopita, na ndivyo hivyo furaha niliyoipata kwa wakati uliopita. Sijui umejifunza nini hapo? Mimi sijajifunza kitu zaidi tu ya kufurahi. Aha. Kwa maana hiyo tujifunze kuwa kuna muda tuache maumivu yatukute. Kwa maana maumivu hayo yanapotukuta ndivyo tunapata funzo kubwa sana katika maisha yetu. Kuna muda inatakiwa uache maumivu yakukute kwa sababu kuna vitu ujifunze. Nimejifunza kitu. Nimeamua kumsamehe mume wangu. Lakini hata na wewe pia inatakiwa umpe nafasi ya pili mpenzi wako. Hata hivyo tumezungumza muda mrefu, bado sijakujua mwenzangu ni nani. Mimi naitwa Doreen. Mimi naitwa Pidifo yangu. Nashukuru kukufahamu Pidifo. Nashukuru pia. Naomba nikuombe kitu. Naomba urafiki wetu huishie kwenye urafiki tu kama utojali. Kwa sababu bado nampenda sana mume wangu. Sawa, usijali. Kwa maana hata mimi nampenda sana mpenzi wangu. Hivyo siwezi kufungua moyo wangu kumpenda mwanamke mwingine. Kwa hiyo usijali kabisa. Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda. Hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, bila ya kosa penzi langu kalitenda. Ndugu yangu Pidifo, nimekusikiliza vya kutosha maelezo yako na nimekuelewa. Nikupe pole sana kwa changamoto zote ambazo unapitia. Lakini siku zote kushauri kesi za mapenzi ni ngumu sana. Ila kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kuna jambo nikushauri. Ndo kama hivyo, huyo binti wazazi wake hawakuhitaji, wamekukataa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni bora umwache huyo mwanamke. Kaka, unajua mimi kuachana na Salama ni kitu ambacho siwezi kabisa. Kwa sababu Salama ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Lakini pia unajua wewe ni mtu mkweli sana. Na wewe ndio mtaalamu sana wa haya mambo ambayo unaweza ukanisaidia. Hebu fanya kitu kwa ajili yangu basi. Kama ulivyosema kwamba mimi ni mtaalamu wa haya mambo, na ndio maana nakupa ushauri. Unajua kwenye hii dunia kuna wanawake wengi sana warembo na wakuvutia kweli. Kwa nini uhangaike na mwanamke ambaye familia yake haikuhitaji? Wazazi wako wameshakukataa, wewe bado unaendelea kuhangaika naye. Sasa hebu tuashumu umefanikiwa kumuoa. Halafu wazazi wake na ubinti hawako radhi na wewe. Unafikiri ni ndoa gani ambayo inaweza kudumu bila kuwa na radhi za wazazi? Sasa mimi kitu ambacho nakushauri ni hiko. Kubali kumove on kwa yule binti. Mwache aende. Pidifo,
siku zote kupenda sehemu usipopendwa ni changamoto. Mr. Tasha, mimi nimekuelewa sana, lakini hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Yaani wewe ndio ungekuwa mimi, ungeweza kuachana na mwanamke ambaye unampenda? Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Sasa hapa ndo nasadiki ile kauli inayosema kwamba mtu akija kukuomba ushauri, mara nyingi anakuwa ameshakaa na amejiuliza maswali mengi sana katika kichwa chake na amepata majibu, ila anakuja kwako kuthibitisha tu yale majibu aliyoyapata ni sahihi. Sasa kama wewe umeshajiuliza na ushaona kabisa kwamba hauwezi kumove on kwa salama, kwa nini ulikuja kwangu mimi kutaka nikushauri? Fuata moyo wako unavyokuambia kwamba usiachane naye, na usingekuja kwangu mimi. Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Bro, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hauwezi kunisaidia? Sijamaanisha kwamba sitaki kukusaidia. Mpaka hivi nilivyozungumza na wewe tayari nimeshakusaidia, kwa maana nimekushauri. Lakini hivi vitu ambavyo unavyohitaji ni lawama na kesi. Kwa mimi ushauri wangu ni huo, achana na Salama. Kama uhitaji basi fuata akili yako inavyotaka. Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, ila yakosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa kukosa kosa ya msamani, ombe mimi yote lofanya kwake ya, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwa kesi shauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti, ananisaliti kwa kesi shauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ndo maana nabaki kwenye duara.